mbatizaji amejutunga kwako tukuulize kama wewe ndio yule atakayekuja au tumkoje mtu mwingine. Endeni ni mkamwambie Yohana yale mlijione anakuyasikia. Vipofu wanaona tena, viwete wanatembea. Heri mtu yule asiye na mashaka nami. Ngoni bila chereane. Yes, anaitwa Simba wa Yuda, ambaye nikimuhitaji kwenye shida anakuja kila muda. Hakuna naye muweza kwa nguvu za kidunia, ndo maana anaitwa Ebeneza. Unasikia, anaitwa Jehova Nisi. Mungu ni nguzo yangu, nguzo imara, iwezi ikaniacha peke yangu. Anaitwa Jehova Jire, Jehova Elishadai, anatenda miujiza, kika bado yupo hai. Shalom. Yeye anaitwa Mungu wa majeshi, Mungu mwenye enzi kuu, jina hili so jepesi. Anaitwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa wote, hata we ni wako bwana mdogo. Niko ambaye niko, jina lake yani Shega, yeye ndo mwanzo na mwisho. Anaitwa Alpha na Omega, anaitwa mfariji mwema kwa wajane na yatima, ukimwita na kuja hata ufukiwe chini ya milima. Yeah, ana majina mengi ya sabiki, yupo dunia nzima. Jiulize amejigawa vipi? Miujiza tunaiona every day, every day. Kwani nani ambaye kumuona Mungu kwa Professor J? Mungu kajionyesha mpaka kwangu. Uwezi kuamini, nimemuona kabisa kwa macho yangu. Jehova amerudisha vyote ambavyo vilisepa. Leo analia machozi ambao jana walinicheka. Amejibu maombi kwa wakati, bila kafara za kutoana roho kondoo wala masharti. Kweli yeye ni Mungu pamoja nasi, Emanueli. Kwa kweli mimi na mambo ya ushirikina basi. Namuita Mfalme, yeye ndo kanipa uhai mpaka leo mimi napumua. Hachagui, hana upande, we maskini au tajiri, wote ni sawa. Mimi namuita Mfalme, yeye ndo kanipa uhai mpaka leo mimi napumua. Hachagui, hana upande, we maskini au tajiri, wote ni sawa. Mimi nakuita Mfalme, Mfalme. Nimepita kwenye mapito, ndo maana kutenda dhambi roho yangu inakuwa nzito. Sinone hivi, mimi ni Mkristo, imani ipo, na kulijua neno la Mungu haikuwa simple. Mujiza wako upo ndugu, ni swala la muda. Po siku utakuwa kama mimi, utatoa ushuhuda. Likuwa kama Shadrach, Abednego na Mesha, kwenye tanuru la moto amenokoa, sina pressure. Hatuna pesa ya kumlipa, nachojua Mungu atakirushwa, nachotaka tupe sifa. Kwa maana ameshatupa maarifa zaidi ya viumbe vyake vyote, ili shetani asitushinde kabisa. Wokovu ndo ujumbe wa jumla kwenye Biblia, kitu ambacho watu wa mataifa wengi wanakikimbia. Kumbuke Mungu wokoe roho, wokoe mwili, komboa nafsi yako, zingatia jambo hili. Usisahau kutaja jina la Mungu kwa ujasiri. Toa fungu la kumi, utaongezewa mara mbili. Tufanye mambo yote ila tusimsahau Mungu. Tusisahau kuombea jamaa zetu na ndugu. Tuheshimu sana wazazi, ndo Mungu wa pili. Wapendwa, mkabarikiwe ndani ya roho mpaka mwili. Namuita Mfalme, yeye ndo kanipa uhai mpaka leo mimi napumua. Hachagui, hana upande, we maskini au tajiri, wote ni sawa. Mimi namuita Mfalme, yeye ndo kanipa uhai mpaka leo mimi napumua. Hachagui, hana upande.